Ndio bosi. Hivi vipi kuhusu mazingira ya Ilangwe sasa? Sielewi ujue. Naelewa bosi, lakini siku 2-3 hizi kidogo nilikuwa na matatizo familia hapa, ilikuwa na shida kidogo. Lakini nimeasolve huko, na hisi leo naweza nikakuingizia siku 2 leo jioni. Wewe sio kwamba unaweza leo kuniingizia siku 2 fulani. Wewe mimi nataka hela yangu. Hii siku ya leo ya 3 sijaona mzigo kiingia kabisa. Wewe nadhani mimi hizo pikipiki hizo ambazo nimewapa vijana kama wewe hapo, unadhani nimezipata kupitia maneno? Nataka hela. Pambana vipi wewe? Naelewa bosi, kwa leo lazima maana nimedamka mapema hapa afu. Kingine si unajua bosi wangu, mafuta sasa hivi yamepanda bei. Kwa mteja ambaye tulikuwa tunampeleka kwa shilingi 1000 ile sehemu, sasa hivi natakiwa mpeleke kwa 1500 au 2000. Sasa mpaka waelewe wazoe inakuwa changamoto. Kwa sasa hivi kijiweni pale pia hali ni ngumu kidogo bosi wangu, lakini sio mbaya, mimi jioni uhakika bosi. Fanya kazi, usafiri ndio kila kitu kwenye maisha yetu haya. Kuacha kulialia sijui mafuta yapanda bei na nyewe pancheni. Hebu wewe jitahidi bwana. Sawa bosi. Unaenda wapi sasa? Naenda kazini katafuta hela za watu. Maana siku ya 3. Leo hii ikifika leo ni ya 4. Sijatuma hela ya bosi. Afu pikipiki lenyewe nimebakiza miezi mkataba. Unaishi kwenye nyumba? Ndio. Hii nyumba hii kuna shida au? Hapana, hakuna shida. Lakini kwenye hii nyumba watu hawaishi muda mrefu. Twende ndani basi. Ndani tukafanye nini sasa hivi? Mimi nikuuliza. Mbona naangalia basi? Naangalia maigizo yako, sio utaacha lini? Usiku mzima Oliva na kubembeleza Oliva, nipe basi hata kidogo nifanye hivi, niweke hivi tu Oliva. Utaki. Basi geuka hivi, utaki. Asubuhi kumekucha nimekumisi. Oliva kweli. Yaani leo ndani hamna hata kutoka. Mimi nataka tushinde kuanzia sasa hivi asubuhi mpaka usiku. Alafu uko kazini kwako, hata kesho utaenda. Kwani kuna tatizo? Oliva? Yaani sasa hivi tu nimetoka kuongea na bosi na nahisi umesikia naongea na bosi. Anataka hela yake na nimesha kuambia leo siku ya hii kukizama jua siku ya hii sijatuma hesabu ya bosi. Pikipiki limebakiza miezi 3 liwe langu. Angalia usije ukawa na ni shetani ambao amnitaki maendeleo yangu. Au na wanawake zako? Umefika huko wanawake. Sasa mimi nakwambia leo hamna kutoka, unang'ang'ania wewe unaenda kijiweni, unaenda kufanya nini? Ningekuwa na wanawake zangu jana ningekuwa nakusumbua kiasi kile. Si ningeamka zangu nikaenda kwa wanawake zangu nikamaliza haja zangu nikarudi kulala. Yaani leo mimi na wewe ndani. Hakuna kwenda kazini. Yaani tunashinda kazini, unaenda kesho, sijui umenielewa. Sijui umenielewa. Hebu sogea. Kaa hivi. Nipe simu yangu. Yaani usiku mzima nikubembeleze. Tena usiku sikuwa na kubembeleza. Haya asubuhi kumekucha lele. Kwani wewe mchawi mwanangu au shetani?
Ni hamtakaki manyoya ya watu. Vipi? Mbona umeshtuka? Hapana. Nimeshangaa tu. Nimepita hapa alafu sikukuona. Tatizo lako wewe, una mawazo sana na sijui unawaza nini. Hapana. Sidhani kama na mawazo. Labda tu ni uchovu wa kazi. Pale nje na yule kijana mlikuwa mnazungumza nini? Hapana, alikuwa tu ananiulizia kwamba mimi ni mgeni kwenye hii nyumba. Na mimi nikamjibu ndio, lakini sio sana. Sawa. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Hivyo mbona mimi nikikupigia simu lakini mpaka ujizungushe mimi muda wote nakupigia simu wewe uniwaishe safari zangu. Yaani umejizungusha sasa hizi ndio unakuja hivi kweli jamani? Shida sio nimejipitisha. Ujue muda unanipigia simu kwanza nawaza kichwani. Hela yenyewe haunipagi. Ruti zako zenyewe kibao, ruti nyingine na za ruti nyingine. Kwa ndio maana naona kuna muda nakuja hapa nilikuwa nasubiri kijiwe. Basi twende unipeleke mimi nina haraka sasa hizi. Sawa. Mafuta kwenye pikipiki. Mafuta usijali, wewe nipeleke. Tukirudi mimi namaliza kila kitu. Wewe utaweka mafuta. Naweka. Wewe twende nipeleke tu. Wapi kabisa tunaenda? Hapa tunaenda kwanza. Wapi hapa? Mzambalauni hapa mwanzoni hapo unanipeleka. Michap. Ngoja. Safari zako zinakuaga zile. Hapo umesema Mzambalauni. Tunafika Mzambalauni, unaniambia tuendelee Mombasa. Mara tuendelee wapi? Iwe Mzambalauni kweli. Tunaenda hapo hapo tu Mzambalauni afu. Tunatia mafuta tunaenda Mzambalauni. Yani nipeleke kwanza tukirudi pale ndio tunaweka mafuta sasa. Panda. Lakini tuweke mafuta kweli ujue. Weka. Na isizidi Mzambalauni. Twende basi. Isizidi Mzambalauni Oliver. Oho. Afu unaona, siku nyingine ukiwa na safari zako nyingi hivyo, usiwe unanitafuta mimi, wewe unatafuta bodaboda mwingine. Wewe umenipigia simu, tunaenda safari moja inazaa safari nyingine inazaa safari nyingine. Umenipigia simu tuende Gongo la Mboto. Tunafika Gongo la Mboto tuingie Kiwalani. Tunafika Kiwalani mara sijui tuende Jetikoni. Haya mpaka sasa hivi saa 12 toka saa ngapi? Mpaka saa hizi ndio tunarudi kijiweni. Sijafanya kazi. Sina hela ya bosi. Hapo bado utaomba hela sio ya nini? Mambo gani hayo? Unachosha bwana. Naomba hela kula. Mwaneni huyu. Yaani umenitoa hapa saa 1 asubuhi. Hii hapa saa 12. Hiyo hela nimeitoa wapi mimi? Naomba paki pikipiki twende pale tukaongee vizuri. Hapana bwana, hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Sio sawa, hii sio sawa. Sio sawa. Njoo tuongee vizuri. Hivyo unachukuliaje?
Hii nini? Angalia watu wanaangalia barabarani hapa. Ndio kila mtu ajue unaniweza au? Bana, subiri bwana. Tulia. Afu oya, usinizingue, usinizoe kabisa, nitakubadilikia. Zaidi ya hapa. Unatoa hela utoi? Wewe sina kuomba hela kula utaki kunipa Sasa subiri. Subiri ba. Afu oya, naomba utulie. Bali hela una muda wote unafanya kazi gani? Hela una. Lakini hiyo hela ya mafuta ujue sina hela nyingine mimi. Hela ya mafuta ishi ngapi? Hiyo. Tulia. Una hela. Lakini hela ya mafuta hiyo ujue mtu. Ishi ngapi? Hii 6,000. Na hii 6,000 ihesabiki katika mahesabu ya hela ya kula. Hii hela nimeitolea jasho ndio maana nimeipata mpaka sasa hivi. Sasa baadaye usipokuja nyumbani kuniletea hela, nikija kwako itakuwa mara 2 ya hapa. Shenzi. Nataka kumwaga chakula. Nyumba bwana. Kimekaa muda mrefu kikiwa wazi. Sasa nimeona sio kizuri kwa afya. Ndio maana nimekimwagia. Mbona iko chakula kinaonekana kizuri sana? Na kimetoka kupikwa muda si mrefu.
unanitania sio? Hapana, sikutanii. Naomba unisikilize kwa umakini. Humu ndani hakutakiwi kumwaga chakula. Haijalishi kimekaa wazi kwa muda wa miezi miwili au la. Nenda nacho. Wewe, mimi nilikwambiaje? Mimi nilikwambia usitoke huku, usije kwa huyu mpangaji huku. Unakaimu maagizo yangu Alafu wewe si umekufa Hicho kiburi unakitolea wapi? Sasa nisikilize kwa umakini. Nisikilize kwa umakini. Kuanzia hii leo mimi sitotaka tena ufike huku, na kwanza sio ufike tu. Kuanzia leo hautotoka nje. Kwa sababu usikilize maagizo yangu, na mimi nilishakwambia sitaki uje kwa huyu mpangaji. Utamshtua, utafanya agundue mimi kitu gani kinachoendelea humu ndani. Unakaidi maagizo yangu, unajiona unajichukulia mamlaka sasa. Sasa nikwambie, hakuna mtu atakayekusaidia kwa sababu wewe uonekani, naye kuona ni mimi tu. Na unataka nikuzidishie adhabu? Hapana. Naomba unisamehe. Kuanzia muda huu sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Hapotea.